Mtazamaji wa Hamadi Sports, karibu tena kwa mara nyingine tena. Ila nikukumbushe kwamba kama ndo kwa mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, unaweza kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii iliyoandikwa hapo neno subscribe. Kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zilizojiri ndani ya Tanzania masaa 24, hasa katika kipindi hiki cha usajili. Usajili dirisha linalotegemewa kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 2022. Ni kipindi ambacho timu mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania zinajipanga kuhakikisha zinafanya usajili mkubwa kuelekea katika mzunguko wa pili wa ligi kuu. Yani kufikia tarehe 15, timu mbalimbali zitakuwa zimemaliza michezo 15 ya mwanzo. Sasa zinaenda ungo ya pili ya michezo 15 ya pili kutamatishwa kwa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu 2022 2023. Kila timu inahakikisha sehemu ambayo imeonekana na madhaifu wanaboresha katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Kupitia chaneli yako pendwa ya Hamadi Sports utapata habari za usajili, iwe Azam, Yanga, Simba, na utapata na takwimu mbalimbali za wachezaji. Utapata habari zote ikiwemo ligi, misimamo, michezo, kauli za TFF, adhabu na mambo mengine yote. Kuwa karibu na chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari zote. Natumai kuwa utakume subscribe ili tuendelee kukujuza habari nyingine kemkem. Ni kwamba timu ya Simba Sports Club ni kama imewin deal hili. Siku jana nilikujuza kuhusiana na mchezaji huyu anaitwa Jean Morel Poe. Yes, Jean Morel Poe ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kuwa na status kubwa, na mchezaji huyo alitajwa kujiunga kati ya Simba na Yanga. Wanamwania kulingana na sehemu anayocheza, kulingana na nafasi anayocheza. Nami nikawa nimekujuza taarifa zake kiundani zaidi, amezaliwa wapi, nikakwambia kwamba amezaliwa Abidjan, Cote d'Ivoire, lakini pia nikakwambia thamani yake, value yake kwamba ni euro 300,000. Nikakwambia nafasi anazocheza, anacheza light winger, anacheza kama winger wa kulia, lakini anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji. Na mchezaji huyo akawa Yanga na fit kwamba anaweza kucheza upande wa kina Moroko na Kisinda, na upande wa Simba anaweza kucheza upande wa kulia. Kulia kule sometime wanamtumia Kibu na wengineo. Yes, tumeona na kule anaweza akafit. Lakini pia tukaona hata Simba kwenye kiungo mshambuliaji, wengine wanasema huyu ball control yake anamzidi Chama. Hapa tukapause kidogo tukasema yes, kama anamzidi Chama basi huyu anaweza kusaidiana na Chama pale Chama akiwa hayupo na nini, au kwa sababu anacheza nafasi mbili tofauti, basi atakuwa na manufaa zaidi. Na ndivyo taarifa zikaja kwamba kumbe timu ambayo ina mazungumzo kwa ukaribu zaidi na mchezaji huyo Jean Morel Poe, ambaye alizaliwa Abidjan, Cote d'Ivoire, mwenye uraia wa Ivory Coast, ambaye kwa sasa anachezea Ismailia ya Misri, basi yuko katika lada za Simba. Yanga wao walirusha karata yao, lakini ni kama imefeli. Mchezaji mwenyewe anaona sehemu ya uhakika wa kucheza na sehemu anapohitaji kucheza ni Simba. Kwa nini mchezaji huyo anavutiwa zaidi na Simba? Inadaiwa kwamba katika kipindi cha pre-season, Simba wakati wanacheza na Ismailia ya huko Misri, walikutana na mchezaji huyo, waliona kiwango chake. Sasa sijajua kama mabosi waliongea naye kumvutia waya, ila sijui kilichoendelea, lakini kwa taarifa iliyopo kwa vyanzo makini kabisa ambavyo nimejithibitishia, wanasema kwamba mchezaji huyu anatua Simba. Na chanzo changu cha kuaminika ni kutoka kwa Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande TV3. Yeye ndiye aliposti akiwa wa kwanza taarifa hii kuhusiana na mchezaji huyu Jean Morel Poe. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kujiunga na Simba. Kwa dili hili la mchezaji huyu ambaye anacheza kama winga wa kulia lakini pia kama kiungo mshambuliaji, unalipa big yes upande wa Simba au big no? Shika kwenye upande comment section. Asante.